Kwa TV. Sio eh. Sio eh. Leta niseme ukweli. Ule na mwananga kwa TV. Akizungumza. Akitembea. Eh? Akipigana na wengine. Ai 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 ai. Huyo si Raila ambao mimi namjua. Sijui ni nani amemshika ama ni nini imeingia kwake. That is not the Raila ambao alipigania ukombozi wa demokrasia hii nchi. Huyo si yeye. Huyo si Raila ambao amepigania mwananchi wa kawaida mdogo miaka nenda miaka mpaka yeye akafungwa, ameona madharau ya systems. Huyo si yeye. Ama ni yeye? Labda macho yangu ninunue, labda nitafute glasi zingine. Huyo ni yeye kweli? Sasa tuwasema hivi, munasema vice president arudi huku, munasema Jimmy arudi huku. I am very clear in my politics. Kuna wakati, there is a season for everything. And you can't keep having a season ya Raila Amolo Odinga. Na musidanganywe na mutu. Kama si ye, by today this race would have already been won. Kama si ye, please remember, NASA ilikuwa na Vice President Stephen Kalonzo Musyoka. Ilikuwa na Vice President Musalia Mudavadi. Ilikuwa na Wetangula. Sasa wako wapi?